Yeah, nianze kwa kuwapa salamu za heshima kabisa wakali na wajanja wote ambao kila siku huwa mnaifuatilia Global TV. Haijalishi utakuwa umezaliwa mwaka gani, kinachomata tu ni mwezi ambao umezaliwa. Na kama umezaliwa mwezi wa 4, mwaka wowote ule, tarehe yoyote ile ndani ya mwezi wa 4, ujue kwamba unasherehekea birthday au siku ya kuzaliwa na watu maarufu kibao duniani. Lakini kwa kuanzia na hapa nyumbani Tanzania, unasherehekea birthday party yako na mkali wa kike kutoka Scorpion Girls, Isabella Mpanda, maarufu kwa jina la Bella Faster, ambaye yeye kila inapofika tarehe 15 ya mwezi wa 4 husherehekea siku ya kuzaliwa. Na kwa mwaka huu wa 2017, Isabella Mpanda Bella Faster amesherehekea birthday party yake tarehe hii ya 15 mwezi wa 4 katika hoteli moja kubwa sana ya kifahari iliyopo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Alisindikizwa na marafiki, ndugu, jamaa pamoja na mkali wa kike Baby Madaha, ambao kwa pamoja ndio ambao wanaunda kundi la Scorpion Girls. Birthday party ilifana kweli kweli, wali enjoy, walikula keki na waliburudika. Hey, happy birthday Bella Faster. And here we are, we're just celebrating and we're just drinking, that's all. Don't you? Man, you have 100. Yeah, we're just celebrating it and come on over on a pale. Drinks the food just for me, though. When you finish your dinner, I am there. Yeah. I love you, Mama Cake Pale. Even plan out like it to Mama Weapa, Mama Rose Linda. And Mama Mzungu. Mario, babu, kuna Mario. Nini babu, kuna Mario? Babu, Mario, wewe, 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 Mario, mwingine kofu. Jali, Mario, ndugu yangu.
kubadilisha mfumo maisha yao. Wanawake tukulea.